mtazamaji na mfuatiliaji wa Ushindi Online Solution. Nimeandaa video hii hasa kwa wale watumishi wa umma ambao wanatumia mfumo wa ESS. Kuna mambo muhimu kama manne au matano ambayo mtumiaji wa mfumo wa ESS unapaswa kuyazingatia. Jambo la kwanza, pindi utakapokuwa umeweza kuingia kwenye mfumo wako wa ESS, kwa hadi sasa mfano leo tarehe 8 mwezi wa 2 2024, hakikisha mfumo wako una hizi moduli. Moduli ya kwanza ni pep miss module, ya pili ni transfer module, ya tatu e-learn module, ya nne my profile, na ya tano salary slip. Tutajuzana kama kutakuwa na nyingine zitakuwa zinaongezeka, mtakuwa mnaona kwa kadri mtakapokuwa mnatumia. Kwa hiyo kwa sasa hakikisha unakuwa na hizo moduli. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo ni la muhimu sana wewe kama mtumishi ni kuikagua profile yako kama imekamilika. Kivipi? Maana yake utakuja kwenye hizi moduli, utakuja hapa kwenye my profile. Ukishafika hapa uta click. Baada ya kuklik itafunguka profile yako kama unavyoiona hapa. Sasa kwenye hii profile unatoka kuangalia nini? Maana yake unapoendelea kutumia mfumo wako wa ESS, inatakiwa taarifa zako ziwe sahihi kwenye hiyo profile. Na maana kama profile yako ina changamoto, basi utapaswa hizo taarifa zako uzibadilishe. Kwa nini nasema hivyo? Mfano, kwenye profile yako kuna taarifa zifuatazo. Utakutana na jina lako, utakutana na organization yako, utakutana na designation yako, utakutana na department uliopo, workstation uliopo, section yako, tarehe ya kuajiliwa, tarehe ya kuthibitishwa, sio tarehe ya kuzaliwa, tarehe ya kustafu, mawasiliano yako. Namaanisha nini? Nikianza na mawasiliano yako. Unapotumia mfumo wa uhamisho, yani ile moduli ya transfer, maana yake kuna aina mbili za uhamisho, aidha uhamisho wa nomo, yani kwa kawaida wewe mwenyewe, au kubadilishana. Sasa pia kwenye kubadilishana, unavyoomba ile on exchange request, maana yake taarifa zako kuna mtu ataziona kule ambaye atahitaji kubadilishana na wewe. Kwa hiyo mawasiliano atayatumia kukutafuta wewe. Kwa hiyo kitokezi contact haziko hewani, maana yake utakuwa unapishana na mengi. Vile vile mawasiliano ni mawasiliano tu, hata mwajiri wako anaweza akahitaji kukutafuta wewe akatumia hizo contacts zilizopo kwenye hiyo profile kukutafuta. Kwa hiyo kifupi uelewe umuhimu wa mawasiliano ukiwapo kazini. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, katika profile tarehe yako ya kuzaliwa. Nafikiri hapo kila mtu anaelewa umuhimu wa tarehe ya kuzaliwa. Kwa hiyo kama iko tofauti nitakwambia nini cha kufanya. Vile vile kama tarehe ya kuzaliwa iko sahihi, maana yake automatic tarehe ya kustafu nayo itakuwa sahihi. Maana kustafu nachopiga hesabu yake ni ile miaka 60 kwa baadhi ya watumishi, na wengine inategemea na idara uliopo kwamba mnastaafu kwa muda gani, lakini sio tatizo sana. Tatizo endapo kama tarehe ya kuzaliwa itakuwa imekosewa. Vile vile tarehe yako ya ajira, kagua tarehe yako ya ajira kwamba iko sahihi kwenye mfumo wa ESS. Sasa inaweza kaa kichwani mwako ujui tarehe uliajiriwa tarehe ngapi, aidha kwa mambo mengi au kusahau, basi tarehe ya ajira utaikuta kwenye ile barua yako ya ajira. Pale utaikuta na utaifananisha, je, ni sawa na ilivyo kwenye mfumo wa ESS. Vile vile tarehe ya kuthibitishwa, maana kwenye ile barua yako ya kuthibitishwa kazini utaikuta tarehe ya kuthibitishwa. Je, utakompea na ile kwenye mfumo? Je, iko sawa? Haya, workstation ni kituo chako. Hapa nitoe tu mfano, unaposema workstation kwa walimu inaweza kuwa ni shule yako. Angalia hiyo shule uliopo iko sawa. Kama ni madaktari utajua wewe kituo chako ni wapi, kwa utaweka pale kituo chako cha kazi.
Department. Upo kazi yako, upo department gani? Kwa mfano mimi nipo department ya secondary education, wengine wala primary watakuwa ni primary education na kadhalika. Section gani? Section ya academic. Kwa utaangalia hivyo vitu. Designation, manake unaposema designation manake nafikiri hapo utaangalia, nitakwambia kwa nini wanaweka umuhimu hizo designation na nini. Sawa? Alafu organization yako, manake organization yake ni hiyo halmashauri, inategemea na wewe unafanyia kazi sehemu gani. Kwa hivyo vitu ni muhimu. Kwa nini nasema ni muhimu? Mfano, kwa sasa watumishi wengi wanajaza hii PEPMIS moduli, hizi task na subtask. Sasa ikitokea hizi taarifa ziko sahihi pale kwenye kuseti supervisor, yanatokea matatizo mengi. Yani kwanza supervisor wako ukimseti supervisor, unaweza ukamseti supervisor, lakini ikitokeza taarifa zikapishana na supervisor wako, yani taarifa zilizokuwa nazo supervisor ni tofauti na za kwako, tayari yule supervisor hawezi kukuona kwenye management ya hizo shughuli nyingine. Imetokea changamoto nyingi nyingi, unakuta mtu anasema nimetuma subtask lakini supervisor zangu hazioni. Tatizo moja hapo ni hilo, na nitaongeza tatizo lingine ambalo ni hapa itaonyesha my profile, itaonyesha dependence. Market dependent ni wategemezi. Kwa hiyo kwa wengi hapa hawajajaziwa zi dependent na next of kin. Ila ikitokea kama amekujazia, utaangalia je, hao dependent ni sahihi? Next of kin ni sahihi? Vile vile hapa kwenye education, market ni level of education. Ukigonga hapa itakuonyesha kwamba wewe ni elimu gani. Is a diploma, degree, form 6 au nani na nini. Kwa hiyo utaangalia je, hii education ileke hapo ni sahihi. Mfano, unakuta mtu ni degree lakini amejazwa diploma kama unavyoona, au yeye ni degree amejazwa certificate. Kwa hivyo vitu mtaviangalia. Cha mwisho kwa walimu, utakutana hapa na teaching subject. Angalia masomo uliojaziwa ni yako kweli. Inaweza kuwa ni mwalimu wa physics umejazwa Kiswahili au na nini. Kwa vitu kama hivyo nalikuwa vikagua je viko sawa. Kwa madaktari nafikiri utaona vile vyeo vyao, kwamba ni nani, swala yani, su nini, wanajua wenyewe kulingana na section yako unaofanyia kazi na nini. Kwa hapo utakuwa unaangalia. Kwa hii utaionaje? ili uone hii profile, manake utaiona baada ya kugonga ile profile. Kwa ukigonga hapo utakutana na hivyo vitu, ukigusa hapo utaona hivyo vitu, teaching subject na nini. Sasa hivi vitu nani anayerekebisha? Wala usiumize akili wala nini, kama viko sahihi. Wasana afisa utumishi wako au IT wako wa wilaya, na umueleza changamoto na zitazirekebisha. Hilo ni jambo la pili ambalo limebeba vitu vingi ndani yake. Jambo la tatu, sio nitakuwa la mwisho na nini, ngoja niseme sio jambo la tatu. Hili jambo la tatu naomba unisikilize kwa umakini. Nitazungumzia ishu ya security, usalama. Naposema usalama namaanisha nini? Najua watu wengi hawapo aware sana na haya mambo ya kimitandao. Sasa nikizungumzia usalama nazungumzia nini? Nazungumzia moja kwa moja nende kwenye swala la password au nywila zenu. Mmezoea, mnaenda mnawapa watu wanafanyia kazi, wengine hamwajui au vipi? Sasa mimi ushauri wangu, ninatengeneza video hizi nyingi na kuzituma ili kila mtu aweze kutumia mifumo yeye mwenyewe, sio aagize mtu. Sasa hivi ni nini naongea hivi? Namaanisha kwamba hizi password zetu ni hatari kuwapa watu. Tuna wengine madiki kuwapa watu ambao hata hamwajui hata kwa uso. Sasa hii ni hatari sana, kwa sababu mtu anaweza kuingia kwenye mfumo wako akafanya chochote kile. Na uwezi kumwalaumu mtu kwa sababu kwanza kesi ya kwanza tutakukamata wewe, password yako ulimpaje. Kwa maana yake hata ukienda kushtaki, cha kwanza ni wewe na yeye utakayekamatwa kwanza. Ilikuwaje ukampa password yako? Sasa najua tumeshafanya makosa mengi kama hayo. Usiumize akili, relax. Cha kufanya, nenda ka change password yako. Sasa hivi ninapokuambia change, kama ulishafanya kosa kama ile, weka password nyingine ambayo utatumia wewe mwenyewe. Kama unataka mtu akufanyia kazi, jitahidi ujifunze kufanya hivi vitu, uelewe mwenyewe. Na
Kwa msaada zaidi, fuatilia video zetu nyingi tumeziposti Ushindi Online Solution, zitakusaidia kujifunza, na kama kutakuwa na changamoto yoyote dondosha comment, kama ulivyodondosha comment kuomba somo hili. Masomo mbalimbali mnataka kuomba kwamba tuwaelekeze, basi dondosha comment tutakuelekeza na utafanya wewe mwenyewe kwa usalama zaidi. Kumbuka, hii mifumo yenu saizi ya ESS ina vitu vingi umdani. Kuna namna kuomba mikopo online. Sasa unaweza ukashangaa mtu akakukomesha tu. Akaingia ka process mkopo. Hata kama atashindwa kuchukua yeye mkopo, akaenda kwa computer ajikuta mtu wewe utakuja kupata tu message kwamba ombi lako la mkopo limethibitishwa, ile imeingizwa kwenye account yako. Sawa? Ile imeingizwa ulipanga. Maana mtu kashakukomoa hapa. Kwa hiyo tujitahidi tu change hizo password zetu ziwe siri. Na kingine, tumezoea tunaziandika zile password kwenye notebook. Tena mtu anaandika kwenye notebook, anaandika check number na password. Akitokea muuni anachukua na anafanyia kazi ambazo zijua yeye. Kingine, to avoid ku save password kwenye hizo simu zetu. Yaani mtu ana save password kwenye simu, hiyo ni chanzo kimoja hapo tena cha kutokuwa salama kwenye hizo account zetu. Password inatakiwa ujue kichwa na ujue wewe tu mwenyewe, na sio kwenye simu. Kwa sababu unavosave zile credential kwenye simu, mtu akija akashika simu yako, moja kwa moja ataingia kwenye account yako na kufanya anachotaka anachokifanya. Kwa hiyo ni mzuie sana na nini. Njia moja hapo ya kuzuia hivyo vitu kama hivyo, kama umesave credential kwenye hizo simu zenu, njia ni moja, badilisha password kwa sasa, au hizo simu zenu mtu asiweze kuzifikia kwa urahisi. Yaani mtu asija kaingia, kwa kuta simu nyingine hazina lock. Mtu akifika papa anafungua Chrome faster, anakuja baada kiingia anakuta na ESS account iko on, anafanya chochote anachojisikia. Kwa vitu kama hivyo jitahidini kuviepuka. Nafikiri nitakuwa na hapa update mbalimbali. Ila kwa masomo zaidi, subscribe channel yetu, share video zetu, wengine wasiingiliwe. Asante sana.